Oye, Dani, kiki ba? Dani, wanangai. Kiki ba, mjomo mjomo kiki kiki kwa nini? Kiki ba na tikuchu. Kiki kwa nini? Kiki kwa nini? Kiki kwa nini? Asai. Kiki kwa nini? Kiki kwa nini? Kiki Oye, Dani, kiki ba? Dani, wanangai. Kiki ba, mjomo mjomo kiki kiki kwa nini? Kiki ba na tikuchu. Kiki kwa nini? Kiki kwa nini? Kiki kwa nini? Asai. Kiki kwa nini? Kiki kwa nini? Kiki trailer na inanisikitisha sana kwamba tunaona leseni zetu zimetolewa ATIC. ATIC zetu ndio silaha yetu ambayo tunalisha naye watoto. Na kama haiko kwa system
askari anashinda akikushika amekupeleka ndani. Watoto wetu wanateseka. Itakuwaje ukirudi shule tena unaambiwa umeanguka? Hiyo miaka yote tumeendesha magari. Tumeenda mpaka Rwanda. Unaniambiaje nimeanguka? Nitoe tena pesa nilipe shule. Tutanunua chakula ya watoto ama tutarudi shule kwenda kusoma tena. Jina Suleiman Edimburu, niko driver mwaka 17. Asante. Leo ukisema nirudi shule, shule ninafunzwa na gari ndogo na mimi naendesha trailer. Trailer anahitaji kuendesha hisabu sababu unabeba mzigo mara nne tofauti. Hauna hisabu zake, unanifunza na gari ndogo shule gani nirudi? Hiyo ni number 1 swali. Number 2 unasema Attic. Saa hii naendesha mwaka 17. Nimegonga Attic 2012. Yes. Mwezi wa 5. Leo ukisema nitatoa kwa Attic unirudishe shule ndo unifunze gari ndogo. Naomba serikali atuletee suluhisho ambayo inatujali sisi na serikali pia ana bata chake. Asante. Kwa majina anaitwa Paul Shikonyela. Ingawa serikali itakataa mahitaji yetu, itabidi tugome sababu atafute wale madereva wataweza kuendesha wale wanatoka shule sababu si ujuzi wetu ni mwingi. Mimi atiki yangu ni ya mwaka wa 2002. Leo hii unaniambia nirudi shule. Ninarudi kufanya nini shuleni? Ikiwa mtoto wangu ambaye alizaliwa hiyo mwaka amemaliza university, cheti chake ambaye amechukua ajaambiwa arudi shuleni. Mimi baba yake nirudi shule. Nitakuwa ninarudi kufanya nini? Juzi nimeenda Jumatatu nimeenda NTSA pale kuchukua smart card. Nikaambiwa siwezi pewa smart card, lazima nirudi NTSA hapa Miritini. Miritini nimeambiwa niende retest. Nashindwa niende retest kufanya nini? Na inahitaji hela. Sisi tunajua kufanya nini, angekuwa anafanya induction, walete watu watufanyishe induction, yani kukumbusha tu yale masomo na sheria za barabarani kulio kusema sheria kurudi shule. Asante. Tutaki kutambua. Anatuambia amesuspend, sisi tunataka abolish, atoe kabisa. Maana hatuwezi kuzungumzia mambo ya retest. Yeye kama anataka tuende retest, aanze yeye na familia yake na sisi tutamfuata nyuma na haki ichukue mkondo wake. Tuache kuleta kuna yale makubaliano, kuna ile task force ya 2012 ambayo ilikuwa imetengenezwa na Rais Kibaki wakati ajali zilivoongezeka. Hii task force hizi recommendations zake ziko very clear. A implement hizo peke yake. Akiimplement hizo sisi hatuna maneno. Shukran. Baba mwizi mtoto mwizi.